Our ministers, led by Mheshimiwa Fred Matiangi, na watu wa Nyamira wote, Bwana sifiwe. Bwana sifiwe tena. Unajua Mheshimiwa Ben, tofauti ya matanga na sherehe umeita kwako na arambe. Mtu anaongea kwa arambe kulingana na ile pesa amelete. Na ile mgeni ambaye amekuja naye. Sasa simama kando sasa tusungumuze. Aya. Mimi nimekuja na Prime Minister. Leo lazima mwage pesa mingi hapa. Hiyo sio pesa kidogo, mtu anatembea na Prime Minister. Unasimama karibu na yeye. Aya. Sasa kwanza kabisa nataka kushukuru kwa sababu mimi nimekuja na baba hapa. Baba aliniambia jana ya kwamba alialikwa kwa function ya shule ya Arambe na CS Matiangi. Na akaniambia niende na yeye ili tuende tuwachangie katika hiyo shule. Ndio nimefika hapa leo. Ya pili pia nataka kushukuru Minister Fred Matiangi. Kwa sababu sisi kama watu ya ODM, wakati ambaye mambo ya handshake ilifanyika, not all ministers understood what was the handshake about. Wengine hawakuwa wameelewa, wakaanza kusukuma sisi bado nje. One of the few ministers who understood the vision of the president and the prime minister na akafanya na sisi pamoja kama watu ya ODM ni Mheshimiwa Waziri Fred Matiang'i. Waziri wengine bado walikuwa na kasumba ya ile ya zamani ya 2017 ambayo tulikuwa tunamenyana na hapa town. Lakini yeye wakati ya handshake ilifanyika akasema sasa sisi ni watu moja, tufanye pamoja, tuendeshe mambo kwa bunge pamoja. Bali ni kweli mawongo? Ni kweli kabisa. Jambo la pili, lazima niongee siasa kidogo kwa sababu sisi hiyo ndio kasi yetu, hakuna kasi nyingine. Mimi siwezi kuajiriwa kama PS, sijui kama accountant, hiyo hakuna mtu anaweza ajiri mimi. Ni kazi ya mdomo tu ya siasa tu. Na nimeona Patrick Osoro amesema anataka kusimama bunge hapa, hajasema chama yake. Na hiyo chama akisema hapa watu watatoroka. Patrick jipanga mapema. Hiyo chama wewe unatembea naye hawezi uchaguliwa hapa. Na mimi nataka uingie bunge. Sasa ya pili, inchi yetu hapa ya Kenya, ndugu zanguni, watu wa Nyamira, inchi yetu inahitaji heshima. Inchi ya Kenya ni inchi ambayo inahitaji heshima. Mimi nimeona watu wanatembea hapa kila pahali. Hata juzi walikuwa hapa Kisii wakitembea. Badala ya kuongea mambo ambayo watasaidia nayo wananchi ya Kenya, mambo ambayo itabadilisha maisha ya watu, mambo ambayo italete pesa mashinani itoke Nairobi ikuja hapa chini, mambo ya matibabu, wanakuja hapa wanaongea mambo ambayo hayawezi kusaidia wananchi ya Kenya. Wanaongea juu ya mambo ya chuma ya wilbaro, sijui chuma ya nini ya kujenga nyumba. Watu hawezi wakakula chuma bwana. Iko mtu anaweza kula chuma hapa ya wilbaro? Watu wanataka mambo ambayo itaweka pesa kwa mfuko yao. Watu wa Kisii hapa wana Nyamira wanataka kusikia bei ya majani chai itaongezwa namna gani? Bei ya maziwa itaenda juu namna gani? Hiyo ndio vitu ambayo watu ya hapa wanataka kusikia. Sasa wewe unatembea na watu kama yule MP wa Migirango, naitwa nani? South Migirango. Osoro. Mtu ambaye hata bado hajajua, hajaongea kwa bunge hata siku moja, anajua tu choo peke yake. Unatembea na watu kama haya na unakuja kusema ati unataka kusaidia wa Kisii. Hiyo ni ukosefu ya heshima ama sio ukosefu ya heshima? Si ni ukosefu? Inafaa tuzungumuze mambo ambayo yatabadilisha maisha ya Wakenya. Mambo ambayo itakuja kufanya Kenya yende mbele. Sio mambo ya kurudisha Kenya nyuma. Osoro poleka hiyo ujumbe. Sema Junet amesema namna hiyo. Hii mambo hiyo ndio mimi nimekuja leo hapa kukana na kusema ya kwamba ndugu zanguni tusidanganywe, yule mtu ambaye atakuja kusaidia sisi, yule ambaye ako na ujuzi na maarifa, ambaye ametembea nchi hii kila pahali na ameona shida ya Wakenya ni nini, ni baba Raila Amolo. Hii wakora ambaye wanatembea kila pahali na pesa ya kupora, wanasema bottom up. Maana ya bottom up ni kuiba kutoka watu ya chini kupeleka juu.
Chini bottom up. Unajua kila mtu anaangalia vile anaelewa. Mimi nimepima, nikaangalia, nikasema hii bottom up maana yake upore mali ya mama mboga na wale bodaboda upeleke juu ndio kule. Ujenge naye hoteli na ununue naye helicopter huko juu. Hiyo ndio bottom up. Kwa hiyo machache, mimi nataka tukae pamoja kama jamii moja. Mimi natoka hapa Migori, jirani yenu hapa. Kwa constituency inaitwa Suna East. Hapa Nyanza sisi ni watu moja, sisi ni jamii moja, msiwe na wasiwasi. Baba akishinda, serikali ni yetu watu wa Nyanza. Sitaki hiyo watu wa gazeti wasikie hiyo Mutai Kagwe inaweza kasirika. Lakini hata nyinyi mlikuwa naye mwaka 20 na kadhalika. Sasa safari hii ni watu wa Nyanza. Mutai utakuja hapa kama mgeni. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante Junet. Thank you my brother. Asante sana. Na mimi baba ntaongea tu.